zaidi ya vita ya Nandi kuna vita nyingine? Mimi ninachojua JB ni mtu wa kawaida, ana nguvu zozote ama? Hivi wewe una akili kweli Doris wewe? Mimi nakwambia maneno wewe unajitia kiziwi. Elewa kwamba kuna watu wengine hawahitaji nguvu za giza. Wao wenyewe ndio ni nguvu za giza. Utawaweza kweli mwanangu? Utaweza kupambana nao? Haya maneno sio ya mchezo mwanangu. Ebu uwe unakaa ukifikiria kila kitu ambacho nakwambia, achana nacho. Acha. Usina lazimisha vitu mwanangu. So kumbe ulikuwa umeolewa na babangu is a wife snatcher. Babako ananipenda. Na uwe na heshima ukizungumzia kuhusu mume wangu. Hivi unafikiri babako anafurahia maisha yako? Sasa hayapendi mimi, kwani nimemkosea nini jamani? Jiheshimu. Nahisi nishakwambia. Na hizo sio shida zenu. Kila mtu afuate la kwake. Au na mimi niseme yanayohusu? Wewe sio Tima. Wewe Tima. Wewe Tima. Hey you. Hey, vija, kamata. Shika. Bai, kamata. Shika. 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 Okota kimi. Tena sakimi. Tena. Kwa. Shika. Alfa. Alfa. Maisha mwaza mikononi mwako nisaidie. Nisame. Tena unisikia kwa makini. Sasa yule jamaa akishatoka ofisini analichukua lile gari anaenda kulipa kinji pale kwa yule demu, ile kwa yule demu wake askari. Okay, nimekusikia. Sasa sisi tulipandaje ile gari? Ewa, swali zuri. Sasa yule jamaa ana mtindo, kuna washikaji fulani hivi wagambea zoya sana kuita. Kila siku amoshe gari. Sasa wale washikaji mimi wanangu afu mimi na wamudu. Umeelewa? Kwa sasa mimi nitakachofanya, tunafanya vice versa. Badala wale washikaji kwenda kuliosha gari, mimi na wewe tunaenda kuliosha sisi. Alafu tunaondoka na gari. Ewa. Nisikilize. Tukishamaliza kuliosha vizuri, sisi tunaingia kwenye yale maguni ya ndani, tunajificha mpaka atakapoondoka na ile gari. Tukiwa ndani. Mmm. Mimi ni elewa. Mimi sio mgeni. Na mwenyeji wangu yuko njiani ananifuata. Kwa hiyo naomba uendelee na shughuli zako na mimi nifanye yangu tafadhali. Si hivyo. Si hivyo. Mimi kusema ukweli, kwanza alafu nikwambie kitu. Yaani kama una mgeni, kwanza mimi nakuona wewe mimi mwenyeji kuliko wewe mgeni. Wewe mgeni tu hapa na huna cha kunifanya chochote. Sasa utanifanya nini? Ninakwambia kwa mara ya mwisho. Achana na mimi. Ebu na. Wewe ndio magabu.